हौसला ए हौसला, विजाना ए विजाना। वापी मिकोने ya Ruto, hebu nione ya Ruto, ya Ruto. Wapi mikono ya MCJ siwe? Sasa mimi nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Rais mtarajiwa William Samoei Ruto, usiogope ati kuna wengine wanainvitiwa UDA na hawaingii. Hapa hivi ni UDA imemobilize kila mtu. Na hata ukiangalia, hata kama ati hakuna governor wa UDA, si hata Mheshimiwa Kadhuri Morongi anatosha. Wapi Nduri ya Kadhuri Morongi anatosha governor? Na hiyo tukisema hivyo tunasema yo netore Kenya gavana wetu ni Kadhuri. Yo netore Kenya gavana wetu ni Kadhuri. Asante sana, Mungu awabariki. Asante naibu ya rais, wewe ndio kongozi wa kwanza kufika hapa Kionyo akiagiza kura za urais. Asante sana. Karibu Kionyo. Ya pili, watu wetu ningeuliza, Kadhuri atosha gavana atoshi? Atosha gavana atoshi? Kama wataki Kadhuri, tuko tayari. Kadhuri atosha gavana. Atosha gavana. Sawa sawa. Haya, asante watu wetu na Mungu awabariki. Tunatembea pamoja. Kura ya hasla iko wapi hapa? Nione kura ya hasla, kura ya hasla, kura ya hasla. Mujue tunawapenda sana watu wa Kionyo. Mungu awabariki sana. Murongo wa mudharime. Na tumjue tunawapenda sana. Thank you very much. Asante sana. Baba, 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 baba